Kaya kamilo ni yani badaa genda mbagaga geni mbagaga chi. Yabali nyali nyada ya wabu wafu nyada. Njali ino mbunu mila kwa palizo na yuka. Ne, kamilo ni yasenju wa inga future, mchala aliweu. Mchala chi. Daniela. Ya mwa divorce. Aye. Singo kamili bambi. Uwa. Nkotide. Daniela ya geno palo nga wade kamili divorce. Kamilo ni yabie gane chipapula ya gamba mune chali kinga. Kotide. Fetu. Baji hakinga. Oba ugana. Ya wada wa awandi senti happy birthday vye miaka kuminesa tugenda kupeji ya Daniela ni ku Instagram wala wa ya mpostizi kwa mmanu hey, ya gena ni mwameli kolaba habana Daniela mga antitonja kusula wanori ya damu chigomo wa Amerika